Jina langu naitwa Josephine Mwamnyange. Nimekuja hapa kwa kuomba kazi. Kazi niliyosomea ni forwarding and clearing. Yes. Nina uzoefu wa miaka mitatu na nimefanya kazi kampuni tofauti tofauti. Uko wawili ndio kuja kuomba kazi kwa hiyo mkoje kujaribu kuwapambanisha tujue yupi ambaye atapata nafasi. Hi, ladies and gentlemen. My name langu is Chris Rwezeaura. Yeah, I come from Gezaulole. I up to here to find the job to do at clearing and forwarding. Like Diego Costa, like Leonardo de Lima, Christian. Just like say, wow. Issue credit invoice. Yeah. Issue credit invoice. Just like that, I will score so many goals. Sasa. Umepata kazi. Yani sisi tunapenda watu wanaojua Kiingereza. Hii kampuni haina watu wa kizembezembe. What? Wanaojua Kiingereza. Wewe unajua Kiingereza vizuri sana. Karibu sana. Umepata kazi. Wewe una Kiingereza kizuri sana. Family ya Kiingereza chako ni kizuri sana. Umepata kazi. Wewe nadhani utafute kajaribu sana Kiingereza utapata. Kajaribu sana. Ngoja sisi tukae na kijana huyu ana Kiingereza kizuri sana. Wewe katafute kazi sehemu nyingine.